Ni familia ya baba mmoja aliyejaliwa sauti ya kuimba pamoja na kijana wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rupu. Mzee pamoja na familia yake walikuwa wanaishi shamba, lakini hadithi yao inasema ya kwamba miaka michache iliyopita mzee kwa bahati mbaya alimpoteza mke wake na hivyo amebaki na kijana wake pekee. Kula yao huwa ni mpaka watoke kwenda kuimba, kwani walikuwa hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo. Leo baada ya kurudi nyumbani, kipindi ambacho furaha zilikuwa zinaendelea ndani ya hii familia, kwa bahati mbaya mzee kikohozi kinakuwa ni kingi sana. Mtoto asubuhi na mapema anaamua kumpeleka baba yake hospitalini. Daktari anamueleza kutokana na matumizi mengi ya sigara hawataweza kumsaidia, labda aelekea hospitali za mjini, hususan ndani ya mji wa Bombay, kwani huko kuna madaktari bingwa na watakuwa na uwezo wa kumsaidia. Lakini baba leo anakataa kabisa kuelekea mjini. Anamueleza kijana wake kuna rafiki zake wengi ambao waliwahi kuelekea mjini na hawakuwahi kurudi mpaka hivi leo, lakini 19 haitoshi. Kuna mtoto wa mzee mmoja ambaye ni jirani yao, toka aelekee mjini hajawahi kurudi wala kutuma barua, japokuwa wao wanasikia kwamba kwa sasa amekuwa meneja ndani ya bonge moja la hoteli katikati ya mji. Kijana anambembeleza baba yake na hatimaye akaamua kuweza kukubaliana na kijana na safari inawapeleka mpaka tauni. Baba na mwana wanaingia mjini na mzee leo anafanikiwa kupatiwa kitanda, lakini hapa walikuwa wanahitajika kupata pesa ili waweze kumudu matibabu yote ambayo alikuwa anapatiwa mzee kwa kipindi chote ndani ya hili eneo, na kwa kuwa walikuwa hawana kazi nyingine, hivyo kijana leo akaamua kuingia kitaani. Lengo ni kwenda kutafuta kazi, na safari kampeleka mpaka ndani ya hoteli moja ambayo waliaminishwa meneja wa hili eneo ni moja kati ya kijana ambaye walikuwa naishi naye zamani kijijini, lakini baada ya kufika anaambiwa kijana anayemtafuta sio meneja bali alikuwa ni mfanyakazi wa kawaida. Hoteli hii bwana ilikuwa inamilikiwa na Naran, mtu ambaye alikuwa ni mkorofi sana ndani ya hili eneo, lakini pia alikuwa ni kigogo ambaye anampenda sana dada yake. Alikuwa na mahoteli mengi, lakini mahoteli yote alikuwa kayaandika kwa jina la mdogo wake Reshima. Bwana huyu kigogo kihitaji usione siku ya kesho, basi wewe mpende dada yake na kisha umtende. Halo, atakachokufanya hautoamini katika maisha yako. Reshima leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na baada ya kusikia sauti nzuri kutoka kwa kijana shamba boy, anamuita upande wa ndani aje kutoa burudani. Rupu hii nafasi ya kuweza kuitumia vibaya. Bwana alipiga show, watu wote mwishoni wakapiga makofi, lakini pia bimdada alimwagia pesa za kutosha na kumweleza kesho asubuhi afike ndani ya hili eneo naye atampatia kazi ndani ya hii hoteli. Kijana akaondoka na furaha katikati ya jiji wakati huu wa usiku, na kwa kuwa alikuwa ni mgeni bwana, leo kwa bahati nzuri anakutana na sura moja nzuri sana wakati huu wa usiku inayong'aa. Bimdada anatambulika kwa jina la Puja. Rupu alitokea kumpenda sana huyu bimdada, lakini akashindwa hata kumuuliza jina. Utimbulo unamfanya midomo kucheza cheza, kwani hata huko kijijini hakuwahi kumuona bimdada mrembo kama huyu. Rupu asubuhi na mapema anafika ofisini na kukutana na bimdada Reshima, lakini pia kaka yake anampatia kazi ndani ya hoteli yao ya kuweza kutumbuiza. Lakini mshikaji ambacho alikuwa kitambui ni kwamba bimdada tayari alikuwa ameshazama ndani ya penzi la huyu kijana shamba boy. Hivyo leo anamueleza kijana, ipo siku yangu ikifika ya kuweza kuhitaji jambo kutoka kwako, basi ninachohitaji uweze kunipatia hicho kitu ambacho nitakuomba. Kijana anakubali pasina kuweza kutambua hicho kitu kilikuwa ni kipi. Hospitalini ambako alikuwa kalazwa mzee, leo uso kwa uso anakutana na bimdada Puja. Kumbe naye alikuwa ni daktari ndani ya hili eneo. Mzee baada ya kumwona huyu bimdada alitokea kumpenda sana, kwani hapa alitamani dada huyu angeolewa na kijana wake Rupu. Mzee anamwita Puja na kupata muda wa kuzungumza naye, kumuuliza maswali mawili matatu, lakini pia akafanikiwa kufanya upelelezi juu ya wazazi wa huyu bimdada, lakini pia sehemu ambapo alikuwa anaishi. Leo kipindi ambacho bimdada alikuwa anaelekea sehemu ya kantini kupata snacks, uso kwa uso anakutana na mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rupu. Sasa mwamba kwa kuwa alikuwa ameweza kupata kazi, anamweleza bimdada, siku hii ya leo aise, utakunywa chai mpaka utalewa kwa ajili ya kuweza kusherehekea upataji wangu wa kazi ndani ya hili jiji, na kwa kuwa sina rafiki yoyote wa kwenda kusherehekea naye, hivyo nimeamua niweze kukuchagua wewe. Dada anakaa chini na mshikaji, lakini kwa kuwa alishatambua jamaa alishazama ndani ya penzi, lakini alikuwa anashindwa kuongea. Utimbulo unamfanya bimdada akasirike sana na kuondoka ndani ya hili eneo, kwa kuwa yeye akashindwa kuifanya kazi. Upande wa pili mzee anaelekea mpaka ndani ya familia ya bimdada na kwenda kuonyesha picha na kueleza kwamba huyu ni kijana wangu, inahitaji amuoe binti yenu Puja. Wanamweleza kwamba ni sawa, sisi tutaridhia endapo bimdada atamkubali huyo kijana, lakini tambua kwamba huyu bimdada ni yatima, hana mama wala baba. Puja anashangaa sana kumkuta huyu mzee nyumbani kwao, eti kaja kwa lengo la kuja kuzungumza juu ya ndoa yake, lakini kipindi ambacho alikuwa anatoka anakutana na rafiki yake kutokea utotoni akiwa kaja na zawadi. Anamweleza kwamba leo
furaha sana kwani amepata kazi, lakini pia anahitaji binti aweze kuolewa naye, lakini binti anamweleza mshikaji ya kwamba kiukweli umechelewa, kwani ndani ya moyo wangu tayari kuna mtu mwingine alishakaa. Dada inaonekana tayari alishampenda mshikaji wetu Rupu, lakini hapa ilikuwa ni changamoto kwani Mwamba alikuwa anashindwa kufunguka. Mwamba leo anafika hospitalini, anaambiwa na baba yake ya kwamba tayari nisha kutafutia mke wa kuweza kuoa, hivyo jiandae. Mshikaji akawa anakataa kwani anatambua ndani ya moyo wake kuna bimdada mwingine tayari alishampenda, lakini kipindi ambacho vuta ni kuvuta ikiwa inaendelea, Rupu anafanikiwa kukutana na bimdada Puja, moja kwa moja akakubali, lakini pia hata bimdada naye hakuweka pingamizi lolote kwani naye tayari alikuwa ameshampenda mshikaji wetu Rupu. Mshikaji furaha ikatawala, lakini pia ikaonekana tayari alishajipata upande wa bimdada Reshima. Yeye kazi yake alikuwa anakula tu kwa macho, lakini leo kipindi ambacho alikuwa anaendelea kutumbuiza, dada akaona wasichana walikuwa wanamshobokea sana Rupu kimtindo, akaingiwa na wivu, akakasirika sana, lakini Rupu baada ya kumfuata anamuuliza bimdada, mbona umenimind? Shida ni nini mama? Reshima anamweleza, kila nikuona hapo umesimama na msichana ninajisikia wivu sana, hivyo kuanzia siku hii ya leo hautoimba mbele za watu bali utaimba ukiwa na mimi chumbani pekee. Mwamba akamind, akamweleza bimdada hilo jambo halitowezekana, kisha akajichenga. Upande wa nje anakutana na Mr. Pateli, anampatia business card na kumweleza hakika unaimba vizuri, njoo uimbe ndani ya hoteli yangu kwani mimi nina hoteli kubwa zaidi ya hii nami nitakupatia mshahara mzuri. Mshikaji baada ya kuondoka, taarifa zinafikia Naran ya kwamba kuna kijana anautesa moyo wa dada yake, hahitaji kufanya kama jinsi ambavyo dada yake alikuwa anahitaji. Leo Pateli anaingia kwenye mikono mibaya ya Naran kisa kuweza kumwajiri kijana wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rupu. Anaeleza kwamba inabidi amfukuze yule kijana kazi, kwani endapo asipofanya hivyo basi kuna hatihati ya kuweza kupoteza maisha yake. Kama hiyo haitoshe bwana, siku hii ya leo Pateli alitembezewa kichapo cha kutosha. Rupu anafika hospitalini, anaambiwa kwamba hali ya baba yake ilikuwa ni mbaya, hivyo inahitajika pesa ili aweze kufanya operation. Hizo pesa zilikuwa ni nyingi, lakini anaambiwa mpaka siku ya kesho jua lisizame, kwani endapo likizama na pesa zijafika basi kuna hatihati ya baba yake kupoteza maisha. Mshikaji akawa akavurugwa kule kwa bimdada, tayari alishakimbizwa, hivyo safari ikampeleka mpaka kwa Mr. Pateli. Kwa sasa alikuwa anatibiwa majeraha yake, akaamua kumfukuza mshikaji wetu Rupu na kumweleza, wewe rudi tu kwa Mr. Naran ambaye ndiye ana uwezo wa kukusaidia. Mwamba akagoma, akaamua kuingia kitaani akatumbuiza sana, lakini kila mtaa ambao alikuwa anaelekea kwenda kutumbuiza hakuna mtu ambaye alikuwa anasimama kumtazama wala kumpatia senti ya pesa. Mshikaji akavurugwa. Ili kumsaidia baba yake akaamua kurudi kwa bimdada na kumweleza kwamba tayari ameweza kukubaliana na masharti yake. Naran baada ya kusikia alifurahi sana, lakini akamchukua mshikaji na kumpeleka ndani ya geto moja na kumwonyesha, anamweleza hili ni geto ambalo zamani alikuwa anaishi dada yake pamoja na mshikaji mmoja ambaye alikuwa anajidai kuleta mahaba ni uwe, lakini baadaye akamtenda dada yake na kwenda kumwoa binti mwingine. Naran anamwonyesha damu na kumweleza hizi damu zilizong'ang'ania ni za yule Blazameni, kwani kichwa chake nilikipasulia hapa, hivyo ninakuomba usirudie makosa kama yale. Rupu anapata pesa za kwenda kumtibia baba yake, lakini baada ya kufanyiwa operation anamchukua Puja mpaka ndani ya apartment moja mpya sana ambao alikuwa akainunua. Baada ya kufika hapa anamweleza ukweli mzima alichokifanya mpaka akafanikiwa kupata pesa za kununua apartment, lakini pia zingine akafanikiwa kumtibia baba yake. Dada anamtia moyo mshikaji, lakini pia hapa alitambua moja kwa moja kwamba kwa sasa penzi lao litakuwa limeshaingiwa dosari. Dada anamfuata yule mshikaji wake kutokea utotoni na kumweleza, ninaomba uweze kunioa, kwani endapo usipofanya hivyo basi Rupu hataweza kuniacha, kwani ninatambua yeye ananipenda sana kuliko hata mimi jinsi ninavyompenda. Dada anaamua kuchukua haya maamuzi magumu ili Rupu aweze kutumikia maamuzi ambao alikuwa kaamua kuyachukua. Baba baada ya kupona anapatiwa hizi taarifa juu ya hiki ambacho alikuwa kakifanya mtoto wake. Anaamua kujichenga na kuelekea stesheni ili aweze kuondoka ndani ya hili eneo, lakini kijana baada ya kufika anamuomba sana msamaha baba yake na kumweleza kwamba inabidi aweze kumsamehe, kwani alikuwa hana lolote la kufanya zaidi ya kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya ili aweze kupata pesa. Baba anamwambia nenda akarekebishe makosa yako. Kijana safari inampeleka mpaka kwa bimdada aliyekuwa anatambulika kwa jina la Reshima. Lengo kubwa ni kwenda kumrudishia pesa ambazo walikuwa wamempatia ili aende akamtibie baba yake, lakini baada ya kufika hapa bimdada akawa anamkumbatia ili aweze kupatiwa kitu cha moto, lakini mshikaji akamsukuma kisha
kujichenga. Anafunga mabegi na kumweleza bimdada anahitaji kurudi kijijini kwao. Dada anasema ya kwamba ni vizuri, kwani nami nitaondoka na wewe, lakini Rupu anamkatalia na kumweleza ataondoka na mwanamke anayempenda anayetambulika kwa jina la Pooja. Dada alimaindi sana Rupu, akaona kama vile kachezea hisia zake. Rupu anafika kwenye mtaa na Pooja na kufanikiwa kukuta sherehe ilikuwa inaendelea ya harusi baina ya Pooja pamoja na yule mwamba. Anafanikiwa kujitetea kwa bimdada Pooja na bimdada anamuelewa, lakini pia yule mshikaji anaamua kuweza kumwachia penzi mtaalamu wetu Rupu. Lakini huku upande wa bimdada alikuwa anatambulika kwa jina la Reshima anafika mpaka kwa Narang. Kaka mtu baada ya kuona bimdada alikuwa amejiumiza mikono yake eti kisa mapenzi, anatuma vijana kwenda kumnasa Rupu kipindi ambacho alikuwa yupo pamoja na Pooja. Pooja anafika kwenye mikono ya Reshima, lakini pia huku upande wa pili wa mtaalamu wetu Rupu pamoja na baba yake na wananaswa kwenye mikono salama ya mtaalamu wetu Mr. Narang. Mateso alikuwa ni makali kwa hawa watu wawili. Baba anafungwa kamba shingoni kisha anawekwa juu kabisa akiwa anategemea mabega ya kijana wake, yani endapo kijana wake akitoka tu kidogo basi mzee tunakuwa tumemkosa. Mzee anamwambia kijana wake anampenda sana kisha anamsukuma kwa pembeni, yeye anapoteza maisha. Rupu anajikongoja, anaondoka hatua ya kwanza na ya pili mpaka kwa Mr. Narang ambaye kwa sasa alikuwa anafanya sherehe. Pooja kwa sasa alikuwa anapokea mateso kutoka kwa bimdada Reshima, lakini muungwana baada ya kufika watu wanashangaa leo Mr. Narang anatembezewa kichapo cha kutosha. Mvutano wa hapa na pale kipindi ambacho ulikuwa unaendelea. Narang kipindi ambacho alikuwa anahitaji aweze kumwangamiza bimdada Pooja, bwana kwa bahati mbaya risasi inampata mdogo wake Reshima, anapoteza maisha, mshikaji anabaki mdomo wazi. Narang anampoteza mdogo wake mpenzi aliyekuwa anampenda sana, lakini pia anabaki na huzuni kubwa. Penzi la mtaalamu wetu Mr. Rupu pamoja na bimdada Pooja linarudi kuwa na nguvu kama mwanzoni. Wanaondoka wakiwa na furaha kubwa, lakini akiwa kampoteza baba yake mpendwa. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa hadithi yetu. Lakini kama umeipenda video hii na umejifunza jambo jipya ama umeenjoy, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyotulia kama hivi kila siku.